kocha wa Pazi Queens. Binafsi msimu wa RBA 2023 ulikuwa ni msimu mzuri sana kwa upande wetu. Tulianza na timu ambayo tumeitoa tumeconvert kuleta kwenye basketball. Of course tulianza vizuri mwanzoni. Kwanza tuzungumzie upande wa training, of course ulikuwa tunajitahidi sana kwa wachezaji walikuwa kuna hari ya kuweza kujitoa, kuja mazoezini, kuweza kutrain kila siku. Hiyo ikatupa experience fulani ambayo tumeenda nayo mpaka ikaja ikatusaidia upande wa mwanzo wa msimu. Ya kipindi cha kabla ya msimu kuanza tuliweza kupata friend games ambazo tulikuwa tunacheza. Tulicheza friend game kadhaa, most of them tulikuwa tunafungwa, lakini tukajifunza kutokana na yale makosa ambayo tulikuwa tukiyafanya. Msimu ukaja ukaanza, then baadaye tuko vizuri. Tumeanza game ya kwanza na Udizi, yeah, tuliweza kufanya vizuri na tukashinda hiyo game, japo tulicheza nao kwenye friend games lakini walikuwa walitufunga. Lakini kuja kwenye msimu wenyewe wa RBA tukashinda. So yeah, mwanzo wa msimu ulikuwa ni msimu mzuri, tuliweza kushinda 4 games in a row. Baadaye catch up, tukashindwa ku catch up, tukawa tunapoteza. Of course tumepoteza karibu game zote ambazo zilikuwa zimebaki, na tuliweza kushinda tu hizo game 4. Lakini kwa hizo game 4, of course ni hatua kubwa sana ambayo tulikuwa tumeipata, na imeweza kutupeleka sehemu kubwa sana, tofauti na light kama tulikuwa tumepoteza game zote, isingekuwa ina picha nzuri. So tulichoweza kuachieve sana sana ni kuweza kuwatengeneza wachezaji na kuweza wameweza kupata ile confidence, game experience na nini. Pia vile vile kuna baadhi ya wachezaji tumeweza kuwaongeza katika timu ambao waliweza kubond na wenzao, ambao wale most of the players walikuwa beginners, wale ambao kidogo wako na uelewa wa game, ambao wana experience na game, wameweza kubond nao wote kwa pamoja, wakaweza kufikisha timu pale ambapo ilikuwa imefika. So far so good ni kwamba tulifanya vizuri katika hizo game za mwanzo na tumeweza kucheza playoff. Playoff tukizungumzia kwenye upande wa playoff ilikuwa ni game ambayo ni tough sana, kwa sababu tumecheza na finalists ambao walicheza final msimu uliopita. So sisi tulicheza na mshindi wa pili kwa timu ambayo imetoka timu ndio iloingia ligi na kuja kucheza na timu ambayo ilicheza finali, ni kuna gap kubwa sana, lakini binafsi tuliweza kuonyesha challenge na tumeweza kupambana nao kati ya uwezo wetu. Tumeweza kuonyesha kile ambacho tulichokuwa tuko nacho. Tumecheza nao game ya kwanza, wakatufunga kwa range ya point 19. Then tukaja kutana nao game ya pili ambapo wametufunga lakini ni kwa point 9. So tumeweza kuikata ile gap la point 19 mpaka kwenda kwenye point 10. So still bado ni achievement kwetu sisi, na tumeweza kulifanikisha hilo ndani ya siku moja, kuweza kukaa nini ambacho tulichokuwa tumefanya mistake game ya kwanza, tumeweza kulifanyia marekebisho, tukaweza ku at least kukata ile gap ya point katika game 2. Kuelekea msimu unaokuja 2024 tunajiandaa, na binafsi situweza kuwakatia tamaa. My girls najua wana kipaji kikubwa, wana talent kubwa sana, kiasi kwamba ni issue ndogo ndogo ya kuweza kuadjust na kuweza kuwaweka wote kwa pamoja wakawa na uwezo sawa. Japo najua kutakuwa kuna kuzidiana, lakini at least wale ambao walikuwa wanajitahidi nao waweze kuwa na good performance. So tunaliangalia, tunajiandaa na msimu wa RBA 2024 kuanzia hivi leo. Sawa. So still pia bado tuko na mashindano ambayo yanakuja mbeleni hapo ya NBL. Pia tuna matarajio makubwa. Tumeanza kwa moto mzuri sana wa RBA, na hatuto uzima. Of course tutaenda nao mpaka NBL, na sitaki kupromise sana, ila I know tutafanya vizuri zaidi ya hivi ambavyo tulivyofanya.